kukatisha mwisho wa duni. Hata mungu kwa maombi tasonga mbele. Tunapoa tutenda oho, tutenda makuu. Maombi ni silaha kamili. Oho, tutenda makuu. Maombi ni silaha kamili. Kwa hivyo sasa nimemkabidhi chairman. Sasa ni tumekabidhi gari sasa ili kazi iendelee. Mungu akubariki sana sana. Kuja pole pole. Pole pole tu. Pole pole. Majina naitwa Arfe Tokari. Mimi ndio mwenyekiti wa hiki kundi. Na hiki kundi inaitwa Omugusi. Omugusi means the unity of Kisii people. Hiki kundi ilianzishwa mwaka wa 2021 November. Up to now tuko na mwaka moja karibu na nusu. Tulikuja pamoja kwa ajili ya kusaidiana na kwa watu viwango mbalimbali. Tumeweka pesa kidogo kidogo na tumefikia kufanya maendeleo kama haya. Chenye kilitufanya tukaanzisha hii, tuko mbali. Na sana sana wakati labda mmoja wetu ametuacha, huwa inakuanga shida sana kubeba yale mapaki ama mwili kutoka Nairobi paka huko Kisii. Vikundi mingi ukweli simeanza na huwa zinaanguka, mingine zinamaliza miezi mbili tatu huwa zinaanguka. Lakini hii, the unity
of Omugusi tuliamua na roho safi, na nashukuru sana our area MP the honorable Anthony Oruoch. Huyo ndiye alitupatia motisha ndio tukaweza kuanzisha hii kikundi, na ameweza kutusaidia baka penye tumefika hivi sasa. Hata kama hayuko na sisi, alikuwa akue na sisi hapa, lakini ni kwa vile ako na shughuli zingine huko nje. Leo tunasherehekea ushindi. Ushindi na ule tulianza na mahali tumefika. Na tungeomba serikali yetu ya Kenya inaongozwa na mheshimiwa the His Excellency Samoei Ruto aweze kuangalia vikundi kama hizi. Hii ni kikundi imeonyesha dalili ya kuendelea mbele. Kuna vikundi mingi simeanza na zikaisha. Hii imeonyesha dalili kwamba hata wakipata zile fund ya kupatia SACCOS inaweza kuchiendelesha, na hawa ama sisi tunaweza achiri watu wengi na tumusaidie hata kuendesha serikali yake. Sisi tunashukuru kwa Hasra Fund, lakini ukweli wa mambo ni kidogo. Tunaomba serikali iweze kuongeza hii Hasra Fund sana sana kwa hii vyama simeanza ama hizi group simeanza na simeendelea, waweze kupewa veta za kutosha ili kuendeleza vikundi zao. Hii kikundi tulianzisha na watu 35, na tuliweza kuongeza up to now tuko na 225 members. Members wengi hapa ni watu wakali. Huwa leo amepata, kesho hana, akipata 10 ataleta 5. Kila mmoja tuliweza kutoa pesa kidogo kidogo, na tukapanga minarambe. Hapa awali nimezungumza juu ya mheshimiwa honorable Tom Anthony Roach, aliweza kutusaidia fedha kidogo na tukaongezea, na ndio tumeweza kuleta hili gari. Kitu ningesema kwa sira vikundi zingine, nawatia moyo, hakuna kikundi akiwezi endelea ikiwa waaminifu uwe katikati yenu ama katikati yetu hivi sasa vile tuko. Wale watu ambaye wanapenda mambo ya corruption wasiwe kwa vikundi, na wasiwekwe wao wanaongoza vikundi. Muwe munaweka watu wale ambaye ni watu waaminifu na hawana historia mbaya kutoka nyuma. Hii kikundi ita create jobs. Kwa mfano, tutakuwa na dereva, yani driver. Pia labda wakati maybe mwenzetu amepumzika, ameenda mbinguni, kuna wale wanatengeneza sinaitwa Kovin. Pia hiyo ni biashara. Tutakuwa tunapeleka car wash, hiyo ni biashara. Makanika wa engine pia ni biashara. Wale watu wanafanya wiring kwa gari, hiyo ni biashara. So tutatengeneza kazi mingi vile itakuwa inakuja. Hii kikundi hakuna vile huwa tunapagua hata mtu mmoja. Iwe akona pesa ama hana, iwe ni mtu ambaye ni mdogo ama mkubwa, sisi wote huwa tunakuanga equal wakati tumekuja kwa kikundi. Waja miaka 5, the end of this year 2023, gari mpya itakuwa kwa ground, na naamini kwamba ikiwa serikali inatuona saa hii na inasikiza yale ambayo tunasema, hii ndio kikundi inastahili kutafutwa, iongezewe fedha
ndio tuweza kufikia ndoto yetu ya 2023. Tuwe na gari mpya. Na hiyo miaka ingine inakuja kila mwaka. Tunataka kutoa gari mpya mpya. Situation huwa tunasumbuliwa. Kusumbuliwa iko. Unarudishwa mara constitution. Ichakua. Hongo kidogo iko. Uleta kitu kidogo ndio tukupitishe. Atuweze weka rubber stamp kama uchatoa chai. Hiyo tunaomba serikali ipate kufunga hiyo mianya. Ofisi za serikali popote walipo. Wao wanafanyia haki. Wafanyie wananchi kazi bila kusurutisha ama kuangalia kabila ama kuangalia uko na uhusiano gani na kikundi fulani ama kuitisha chai ndio uweze kuendeleza vitu zake. Kwa majina naitwa Sofia Mora. Mimi ndio mweka hazina wa hii kikundi. Leo siku ya leo tuko na furaha sana kwa sababu tulikuja pamoja kama kikundi. Tukaambiana, tukasemeshana, tukasema sisi Kisii inakuwa mbali sana. Tunakuanga na changamoto mingi. Wacha tukuje pamoja, tuone kama tunaweza toa kitu kidogo kidogo kwa mwaka moja ama mbili. Mungu anaweza kutufungulia njia tuone kama tumesonga mbele. Changamoto sana sana mara ya kwanza ni ile unajua kuna wale wako walikuwa wamedrop kidogo. Wakasema hawa watu labda pengine hatutaenda mahali. Unaona binadamu ni binadamu. Kwa wale walikaa wafumilifu ndio hawa 225. Wakaanza kutoa pesa lakini mwenzetu akiwa na shida tunamuelewa. Mwezi hii sijalipa lakini nipee wakati kama wiki mbili ama nilikuwa na mgonjwa nikipata pesa nitalipa yote. Tunaelewa tuharashi mtu na tuna accommodate kila mtu kulingana vile ako. Kwa maana kuna kazi Kenya vijana tunaona wanalia pande hii pande hii. Hata biashara ni kama imerudi chini kidogo ukipeleka mboga yako vitu zako zinakuwa chini makastoma hawakuji sana. Tulikuwa tunaomba Asela Fund iweze kuongeza vikundi pesa ndio tuweze kujiendeleza hata kama kuna wale wanachama wanakuanga na vipanda mbalimbali. Wengine unapata mtu amelete mizigo yake ameweka hapo anajaribu kuuza leo anauza kesho hajauza ama akienda soko anapata bei ni kali. Tulikuwa tunaomba serikali iangalie mambo ya vikundi sana na iweze kusaidia wamama, isaidie vijana na wasee nao itawasaidia kulingana na ile jua kali yao wameweka ndio waweza hata wao kuinuka ingalau juu wako katikati yetu kwa chama ndio na wao wapate pesa ile naweza kuwaruhusu kutoa kwa chama kila mwezi. China ni Thomas Mauti on serio. Na mimi ndio mwandishi wa hii kikundi cha wapo Omugusi. Na kwa tuseme kwa siku ya leo niko na furaha kubwa sana kibinafsi na kama group kwa sababu tumepata mtoto mpya ambaye ni hii gari mmeona hapa mbele yetu na tunashukuru kwa ushirikiano ile tumekuwa nayo mpaka tumefika mahali tuko. Shida tuko nayo Kenya moja kubwa bureaucracy. Unatoka ofisi ukienda ingine ukitafuta licenses na kwa njia moja ama nyingine unapata unatoa unaitishwa kitu kidogo ndio upate kuwekewa sahihi. Sasa kile tungeimiza serikali ipunguze hii mambo ya licenses at least iwe licenses moja. Kama ni kikundi mnakuwa na licenses moja yenye inaweza simamia mambo mingi ndio msiwe mnasunguswa hapa na pale. Na hongo ndio ipungue. Naweza sema hakuna mapato ile iko chini sana ama iko kiwango ile haiwezi saidia mtu. Hata iwe kama ni pesa kidogo inaweza changia mahali. So Azora Fund tunaikubali. Hata ingawa kiwango yake iko chini kidogo lakini kama inaweza sidishwa kidogo iwe juu inaweza saidia mahali pakubwa sana. Ukiangalia on a bigger picture, on a wider picture, hii ni njia moja ya create employment. Because sisi hatuangalii kuwa na gari moja ama kuwa na gari ndogo kama hii, tunaangalia mbele. Tunaona magari mingi. Tunaona manyumba, tunaona ardhi ni sehemu mbalimbali. So hatuangalii kwa njia ndogo. Tunaiangalia na bigger picture, tunaona ni njia moja ya create employment kuanzia kwa magari, labda kwa biashara zingine zile tunaweza fungua. So njia moja na njia mwafaka ya kufungua ajira. Kwa majina naitwa Susan Motanya.
Mimi ni one of the officials wa Omugusi na ninashukuru sana kwa ajili ya hiki kundi yetu. Hiki kundi yetu imetusaidia na niko very sure itasaidia the young people kwa kasi, tutatafuta driver, tutataka makanga. Hata wale wenye wanafanya services ya mechanics watakuwa wamepata job kwa sababu hata insurance tukienda kukata bado hiyo ni kasi. Kwa hivyo tunaomba, tunaomba tena saidi yeyote yule akona willingly kuja kutusaidia, tusaidie kwa sababu Kisii ni mbali, tunahitaji bado magari mingi, tunahitaji tuendelee, hii gari izae ingine na ingine na ingine na watoto wetu bado watakuwa wamepata kazi na watakuwa wamesaidika. Munaona madhara vijana wetu wengi vile wanauawa kwa sababu ya kukosa kasi. So tunaomba sana hata mheshimiwa wetu na niko very sure atafurahishwa na sisi na kuna mahali pia atatushikilia ili madhara iweze kuinuka na yeye bado hapo atakuwa na progress ingine ya kutupatia. Hata tunaweza nunua mpaka mashamba na tujenge manyumba, watu waweze kukondishiwa hizo manyumba na tuweze kuendelea. Kwa machina naitwa Chose Mumanyi. Mimi ni memba wa hii Omugusi na nasema ni asanti sana kwa wale waliunda hii grupu ya Omugusi, asa executive wale walikuwa na hii idea ya kutengeneza hii kikundi. Kwa vile mimi ni msee tena ni mlemavu, nilifurahishwa na hii kikundi wakati nilikuja kwa ulisa ni chiunge na hao, walinikubalia. Na nikasema ni asanti kwa sababu nikaona ya kwamba hawana upagusi. Kwa hivyo mimi nawashukuru kwa kunikaribisha katika kikundi hiki. Na vile vile ninashukuru wale wanachama wenzangu kwa sababu kama mimi nimetoka Embakasi West, nikakucha hapa Madhale kwa hii group. Nilifurahishwa na hii kikundi, ndio kusuti nilikucha katika hii kikundi. Mimi kama member nimefaitika kwa hii kikundi kwa sababu wakati mwenzetu mmoja anapata sita kama vile mimi nilipata sita kidogo, niliona walinikaribia sana kwa usaidizi ya hapa na pale na nikafurahia kwa sababu walinisaidia wakati huo.